Oganda ma odak Migori boma ma Migori kawuono ni ndino chiwo ka gin gi buok malich ahinya ka koro weche go mag arita kwe medo bedo makenkeng ahinya e gwenge go mag Migori. Kawuono ni endi kogwen ma kawuono ni endi jogo kuma gin jo ohala ma bende koro ne dhi e gwenge go mag Kamaiga ne ochopo kama bende kone gido ringruok moro mar jago machal ni ne onegi ka koro ne entie koda karemo kanyakla bende koda kamago bende gin adhonde manyiso ni ne en ng'ano endo ma bende koro ne ochiel koda ka mago eko gigo ma ok bith kata gigo eko ma bende nagoye godo bindi manyaka be koro kuom sani endi nolalo ngimane. Paro ma kama endi nochopo negi sama bende koro guok moro ne gweyo malich ahinya kogwen sama bende kone giwuok ka gidhi weche go eko mago mag timo ohandgi kuond ma opogore opogore. Jago ni endi ma bende ong'ere kaka jago miluongo ni Silas en jaigni ma en e kind igni 45 kod 50 kendo bende koro kong'ere nyaka sani endi ni ang'o matime. Ringruok mare nokaw kendo ter e odno endo mar kano ringre jogo eko matho ka koro obila ne ochako chenro ma timo nonro. Mimi ni Samuel Odhiambo. Kitu nilisikia hapa leo ilikuwa jana saa moja. Kuna polisi walikuja hapa, walipata kama watu walipigana hapa. Sasa walichukua mtu mmoja ambaye walikuwa wanapigana na huyo. Walienda nayo ati huyu jamaa alikuwa kafyu. Na huyu jamaa alikuwa wanapigana na tukiamuka asubuhi tumepata mtu amekufa. Sasa hao polisi wanakuja kuangalia kafyu ama wanaangalia usalama. Hali itusaidie kwa sababu hatuwezi kubali vitu kama hizi zifanyike na to make the matter worse ni curfew time. Ingekuwa hata before curfew tunge appreciate kitu kama hii. Kwa huyu boy alikuwa boy wetu, tulikuwa tunamjua hapa mtaani. Eti ni curfew opposite la mtu hivi na mtu anauawa hapa. Sasa mapolisi walikuwa wapi kama hiyo kitu ilikuwa inafanyika? Tuseme wamepata mtu wa pikipiki anakimbia ovyo ovyo, si wangeza msika tu teketeke. Na mtu tena wangepiga vibaya na mtu inego ngatoka kakuwena. Ambia tuingie kwa nyumba mapema saa 12 kama kuku, alafu mwishowe wanakuja wanatoa kwa manyumba. Hiyo we can't appreciate. Lazima inaumiza sana. Kinashangaza sana na tena kinauma. Huyu jamaa ambaye kamechinjwa hapa tuwafahamu kabisa. Yule jamaa mwenye alikuwa anafanya kazi yake kwa njia ya nidhamu, na tunaomba serikali ichukue mkondo wake na iangalie kwa umakini. Tumeyasikia kwa wengi kama wanasema kwamba serikali wameshakuja hapa na tena wamechukua mmoja wao ambao walikuwa wanadhania walikuwa wanapigana na huyu jamaa. Sisi tunachoomba ni ya kwamba serikali ichukue mkondo wake na tuone jamaa yaweza kufikishwa wapi. Waangalie kwa hali ya juu. Hatuwezi kujua na hatuwezi kusema ya kwamba ujamaa mwenye muuawa na nini. Maana yake wametumia silaha, vichwa zimepasuka, alafu si hatujui tunaelekea wapi.